MCA, eh? Aria! Acha, bazu unaona uko ndani. Ni nini? Ni nini na wewe kelele leo? Good morning, this good morning. Acha hizo ba. Nini bana chuki asubuhi. Sasa hivi tumeamka tumebarikiwa. Unaona tuko safi. Unaona usumbuko usingizi. Unalala asubuhi aje kijana barubaru toke ukahaso. Wewe unasema aje ni weekendi bana. Sema. Amanze sasa unajua ya nimekam leo sidai mabaya. Sema. Leo sitaki hata kukula kwa mzee. Wewe leo umemkuli kwa mzee. Leo sikuli kwa mzee. Sitaki mnipe kitu, nataka leo nijipikie. Unacheki? Umebadilika. Kama maendeleo unacheki? Leo nimeng'ara blessings saja. Nijenge majani. Acha hizo bana. Nijenge majani. Ni nini bwana? Si nimekuambia leo sitaki chai. Umezoume change bwana. Na sasa si unisaidie majani niende nipike chai. Leo sitaki kunywa chai yako. Acha ni mzee. Changamka buda, ni mazangu wale. Yeye kabisa. Hapana, mori. Kam bazu. Randa. Sasa si niokolee kishindie. Bwana, kwani unapika aje sasa kivyako na unaomba kila kitu? Napika chai. Nacheki, nastaki, sasa sijekuja kukuomba chai, si mimi naomba ingredients nijipikie. Sasa hivi utakuwa unajipikia aje? Si ukuje upike hapa? Hapana more, nimekuambia leo sitaki kutumia vitu za wenyewe. Shuge more. Mzee wewe umeziki jo, wewe ama tu hii plot. Eya mtu yangu. Abazu. Nini tena? Kwambia kuna konga mse wa maana sana. Unacheki? Hey, manzera. Wewe ni mse ulikatagota au usaidie vijana. Unacheki? Sasa unataka aje? Make ya saja, buda. Nataka kunichocha ba. Hii sana ndio unanipimia. Buda fanya hivi manzeni, nicheki gas yangu imekata. Sasa ni wao gas. Napika chai mori. Napika chai mori. Leo mimi nakwambia kwanza hata nakuunda kubakishia cup. Saka. Cup. Hey, meka. Hey, bana na uoshage gas. Hiyo acha ujinga unakuja. Uoshage gas mori bana. Weka usafi. Hebu nirudishie kwanza hiyo gas. Badilie. Ndio nikiweza chukua unaweza kufanya nja. Relax. Chakungia mbaye. Tulia. Fanya aje. Maji yangu nimeitumana na bike. Bana weza. Nisaidia maji na jagu manze. Sasa unaweza nipatie hizi vitu zote chai itapikikaje bila maji? Sasa ilikuwa ni mimi nikupikie chai. Niokole maji. Nipatie tu na 20 liters ndakureplacea. Ama kajaka moja nipike chai. Leo tunakunywa kahawa. Lakini uwashage gas bana. Bana mimi sipendagi vitu chafu kwangu. Ndio hii maji hii imekutosha. Bana hii itapika chai. Acha ujinga bia maji imepanda. Sawa tu thanks bana. Naomba kila kitu. Thanks bana. Wewe kwenda wewe utaanga. I'm going to send bana. Ay. Buda nini wewe unapika? Borio bana. Nasikia unamaragwe unapika yangu manzi. Unapika maragwe ya gasi yangu. Hapana. Maragwe manzi. Ni kuokolea kijana. Aya acha wewe acha manzi. Hiyo beans hapana bana. Hakuna mtu kwanza. Ngoja kwanza manzi. Acha kelele kwanza. Manzi hapa inakoga noise free manzi. Nipe gasi yangu basi. Bora unakoja nini? Nipe kasa asubuhi bana. Sasa hivi karibu masaa 6 na saa 8 ndio. Nilikuwa napika tu food za next week alafu nilikuwa nadai aje. Fanya hivi. Niokole sufuria nyingine nipike za ndege. Wewe acha ujinga bana, nipe gasi yangu. Nikupe sufuria gani? Tuna una sufuria. Niokole sufuria mwa. Wewe acha hizo manzejo. Awe nipe gasi yangu manze. Napikia je gasi marago sijui siku ya wiki ngapi. Lakini imeniokolea moro na ushike fiti ni moto.
Lakini hata hii gas imeshaisha bana. Hapana Morio bana. Ah wewe ni pedo ya kurefill gas. Bana acha hizo fanya hivi. Ishie vitu kibonga. Nilikuwa nawaza unisaidie hotpot nitakurudishia. Ah wewe kuna ufama bana. Amori acha nikubebe hii usisemage. Mimi sitakagi madharau lakini niokole hotpot bana. Twende ukopeleaje hotpot. Twende kwa ni refillie gas kwanza. Ah ah bana mimi nakubebea. Uko na ujinga manzee. Niokole hotpot. Sasa mimi nikupea hotpot. Niokole hotpot. Sina hata hotpot hebu toka hapa. Rajindo maomba kila gas yangu umepikia nao maharagwe. Shida yako ni rochafu wewe. Wewe ulikuwa mtu uko prominent. Nilipona waza kukuongeza 2022 kwa list. Sasa umeanza kubehave kama watu wa opposition. Enda enda utafute pesa. Hebu niwekee maharagwe hapa nikule. Wewe peleka shida zako. Uiko na budget manzee. Nitumie pesa ya gas umbwa hii. Naomba nikujipanga.